Hai, ni siku nyingine tena tuko site. Nimekuja kukuonesha kazi zetu jinsi tunazozifanya. Leo tuko kwenye site hii hapa kwenye hii room ambayo ni master bathroom. Ni chumba kidogo lakini tumejaribu kukipanga vizuri na vitu vinatosha na mtu anaweza kutumia bila shida yoyote. Kwa mfano kama hapa, hii ni point ya choo ambayo choo huku tutatumia fresh tank ya kuchimbia ukutani. Tumeshachora tayari, kwa hiyo hatua inayofuata itakuja ni ya kutindua na kufanya installation. Na hii hapa ni pointi ambayo ya tutakuja kuiwekea decoration ambayo baadaye unaweza kuweka maua, ukaweka sabuni na vitu vingine vya kwa ajili ya kuipamba bafu. Na hatua hii pointi hapa ni pointi ya shower. Na hapa tunaweka shower enclosure. Kwa hiyo tumefanya tu hatua ya kwanza ya kuchora, tumeshamaliza. Hii hapa itakuwa ni sehemu yetu ya kuwekea sabuni. Kwa hiyo tutakuja tuiwekee umeme hapa, itakuwa inawaka kwa ajili ya kuivutia tu bafu yetu. Na hapa tunaweka wash basin. Wash basin zetu tunaweka ya double. Kwa maana kwamba una kwenye kunawa sio lazima unawe mtu mmoja. Kama mkiwa wawili mnanawa kwa wakati mmoja. Mmoja ananawa hapa na mwingine ananawa hapa. Kwa hiyo tumefanya michoro tayari. Kwa hiyo hatua inayofuata ni ya kufanya chasing na kufanya installation ya bomba. Baadaye tutakuja kwenye wakati wa tiles ndio tutakuja kufanya finishing hatua ya mwisho. Kwa hiyo endelea kutufuatilia mpaka mwisho. Asante sana.